Itakuwa hizi nywele zenye unataka zishuko hizi. Unaamua kwa nini? Lazima nijipende ndio mzee wangu ajue mimi ni mrembo. Alinipata nikishuka nywele. Sasa tu shida ilipotokea hapo katikati nikanywa lakini ameniambia nianze kushuka nywele. Ni akaambia msaluni. Unataka kupeleka hii? Eh. Ijo nali wango kero liburu alinibo. Mulamu unabona umuntu abo mchafu. Mubukuru abo mubwana bose kabo mchafu. Lakini mimi si mchafu. Kwa nini nikuwe mchafu na jirembesha mwili yangu? Eh, hey, unajipenda mlemo. Yaani tangu utoto unajipenda hivyo tu kwa usichana hivyo tu paka saa hizi angalia umri imeenda. Hivyo tu unajipenda. Lazima nijitengeneze mwili yangu. Eh? Hey, dakira wako kama kama kwa Kenya kukajule. Mm. Mlemo, somanyo ulingana cha wabu mkhane nene cha kumbukula. Mm. Kwa bora mawe, na bora mawe ndi kwenye bana bana bakola harusi. Mm. Nuno ndenyanga kwanje ngakurukuri. Kwanje kupanga mpango kya harusi. Eh bwadie ru manyire bidaha bakola harusi. Eh hapo ni kata ko kupanga. Eh. Handi sa inga bahera ne bati. Eh bakola harusi wafula sa ya mukherere kulwenda ino. Mm. Bakola harusi behale ngo mukhasi kirasimi no musacha. Mm. Yao habola bilai mulam. Mulam mpango zanye niko nazo. Mm. Nataka watu waketari mwatakuwa. Hehe. Msichana anunuliwe nguo mbili ile nyeupe, mm. ile mzuri gayo. Mm. Mzuri yenye atafanyia harusi. Mm. Na kofia mzuri. Haya watu wakupiga watakuwa tuchinje ng'ombe tatu. Kabisa. Eh. Mm. Ili tufurahishe watu kwa kijiji hata mama ya msichana naye afurahie. Lazima harusi ifanyike. Na wewe msichana yangu, ulikuwa unasemaje? Ni vitu gani utahitaji kwa harusi yako? Mimi nilikuwa nataka nguo ya white. Mm-hmm. Hapa hivi ni white, alafu hapa hivi ni kata mkono. Mm-hmm. Alafu nikisimama hapa hivi. Kuna neti mrefu imenifuata. Eh, ile yenye watoto wakishika nyuma hiyo. Eh. Uh-huh. Alafu kuna kakiatu kana kuanga hapa hivi. Mhm. Uh-huh. Kana kugonganga tu. High heel. Eh. Uh-huh. Gonga tu hivi hivi hivi. Paka watu washangae. Paka watu washangae. Mimi tena nyingine. Nyingine kuna kitu mezaa. Alafu makucha nitaweka bandika. Ee. Eh. Kwa mrefu kabisa. Kipendeze kupendeza. Ndio hiyo sasa. Ndio wafula kiona yani. Hey, furaha sasa. Furaha kweli kweli. Kuna wanafunzi nilikuwa nasoma nao chuo kikuu. Mm-hmm. Na walimu pia. Na watu wa kanisa. Kanisa lazima iko. Eh. Hey. Mm-hmm. Hata mimi naye nitakuwa na watu wengi. Wajomba pia watakuwa hapa. Marafiki wa mzee, marafiki wangu, marafiki wa wafula watakuwa. Eh, hey, mm-hmm. Hata sisi umsacha wange cho kuicha nende bana bange. Mlamo wako sarie? Nende bamule muyange bose becho huicha nende wange yose sinduko nenda becha bache bashudi ya rusi no babone batu efwe sikulisa bandu hivi hivi uli bandu basito kulenyanga bandu be bakali bamanye bati kwasomesa mwana kwosa university hey. Ah andi ade cho wa university mm. Ah rusi no ndahaiba arusi ya kimataifa yani unaona chenye tutafanya hizi miti zote. Eh? Mm-hmm. Neoni e kasi yange ni nisenda aki pambe mboye ko ebitambare bilaite ho maribo ni nende mabaluni. Eh. Nende nyumba kino kyose kuome bilai ucho kwenda mwalo eloba.
eloba eliye rangi iri oku wamebila yuku bae nyumba chino bika alesanga palesi omundu na abona ama kata ringi babera ano yani kudayo kuteswa kukwala harusi yene ya kimataifu yani bulimundu abase nge hosa harusi ino sasa mama kuna wasani wanatoka huko Tamlega wana akte vizuri sana kina wafula wana akte vizuri sana kwa TV nilikuwa naomba pia tuwaalike Ah wote watakuwa hapa hata Steve K atakuwa Sam Mangara atakuwa bila kusahau watu kama kina Geoffrey rafiki wa wafu lazima watakuwa hapa lakini wabananga mna mute biro msianu wefu wa Busia tore mramu kulengenga sababu ndo wanabantu bakine za papa asubuhi sicho kuba mudala muno sicho uhire huduhu nula mramana omukana wase kamuche mujikone muche mwone bichapati bibi wanda alisi imbe kola Walibengu. Walibengu chwa zambiza halali yata. Kabisa. Mara mwabe kama ikaka hati msichana yangu. Iyo meko ingine uweke yonde yangu. Sari. Waliwa. Karibu yae. Hako labula yuko ngea dena. Sari zenyala na hafira sana haro kwa ukesia hota. Aengo kuri. Abere hembira henjeruji. Na uri anano muyokera li hana tonde, hana wafula, hana Steve K, mara hana nyunani Geoffrey. Una sip. Kama waulire kuna batachanga kule nyanga kubalange mu harusi ya wafu. Kuna nda harusi mbofu mungo mwe ya wafu. Wafula hali harusi. Oh. Abero kama nyakota. None aba hali ane kurosu ko na mo. Kurosu si? Na mo hana. Amuhana vikit. None mai. Andise mulindire ho mukurosu ko kwacha. Sikuse kulaba na bubi. Yongaza na kukazi kwewe. Sakwa baba olele ba uye bache. Baloba. Nunu kule nyanga babone. Nyongaza abone omu kaswe wabone nebe nyabe miki. Wakubandu baruma anga baliko. Ompea adui wako. Aone chenye unafanya. Marakangani. Kwenye za kubone marani kwenye kuimika kuimiki. Arusi linambo. Embofu. No. Ne arusi chana sese habe ho. Hino tambo kubaorye na maleo jirani. Aki. Mwanyo lumu anawazi wa franka kecha. Kecha ni chisendi chisi ene. Chimilio ni kumi. Chosi. Iye hata makumu mpaka emu ale. Wa franka kele ngale ala chemu ale ya mine kulozi. Kwe enju kiela kwa. Na achoku manyane ndomu kanuwa vikita yu. Iye. Afadhali. Hapa mwako la vula inono. Kesa nafla chisendi kari ya sapaka ange gafu. Chisendi chumu anakecha nacho. Kumutoto. Marana ni Mariselina. Okanyi vasezo umu atira anga haa musini. Tawe. Ya wicha mungina ndaina ya kumu atira. Nyangoche musikundi. Ujutanga siapa mai besi kundi bos, orang besi barai besi barai, apa kau sini cik apa cik? Citaru. Barai sajinda, besi barai beyakul. Ya kuliah besi ene, kama kuliah karan aku kunci. Awak dah mula nak kerja ni deh, babi riba tar. Ata baran. Nono mai walau melari alim cik anggota, lagi ni siapa? Ewa sajinda kau sini citaru cik. Kamu leh leh macam. Karibu mai. Ata cik kau cik sini ene, rudi nampak kau nacu. Lagi ni pakai sini deh. Sawa. Ejiran. Sawa ejiran. Enje henuji. Aiyah. Kami enje abe mbah muda. Enje. Ngopo le ni kse chingo hocha, se chisa kia wele. Aya, sawa uri ne. Kia jasa musa kare, sawa uri mwari, arusi ya wafu. Ndi kwa njira se luchi. Tangazi, ata pake luchi, paka ubarabat. Ata chisi chwa se chimanji ya wafu. Arusi ili. Afadhali. Kama yo ni hongkiro, kuna kakosi ka uri le uchi. Afadhali. Kakosi. Siri yangu mimi na wewe. Nataka tushikamani. Kuna watu ambao kwamba wanajaribu kunichunguza mimi. Nimeukataza sitaki mambo ya kuwa na wasiwasi. Hapa mimi kwangu hakuna mwenye anaweza kuja hapa kuja kufanya fanya mchezo hapa kwangu. Hiyo kitu mimi sitaki ujinga. Sasa kuna watu ambao kwamba wananisumbua sana. Na mimi nataka wewe unisaidie. Nitakutuma uende huko. Na kabla kwanza sijafanya kitu yoyote nataka uende unichunguzie kwa Olimengo na Marcelina. Sio ni marafiki zako wakubwa sana. Mimi na wao ni rafiki chanda na seti. Bas, ndio hiyo. Wewe utakuwa unaenda huko ukijifanya tu unaongea nao. Alafu chenye wanasema unakuja unaniambia. Chenye wanafanya yote
unakuja unaniambia. Unajua Lubyanga amejifanya ati ni mwerevu sana. Najua ya kwamba mwerevu ajigangi. Najinyoa. Hawezi kujinyoa. Yeye ni nani? Anajifanya ya kwamba ati anatumia nguvu. Lakini mimi ndatumia akili. Mimi ndatumia akili zangu na ataona. Yeye amekuwa anajifanya kila kitu anakuja anajizuia. Shamba akakuja akajigawia shamba kubwa sana. Mimi kwa sababu ameona ati mimi nilikuwa mdogo wakati. Walinyakua shamba yangu kubwa sana. Mimi nataka huyu Walibingo nimuue. Kwani wewe unasikia uchungu gani Walibingo? Pesa hiyo ni madhambi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe, kwani Walibingo na mwili yako? Alafu kitu ambacho kombe inanisumbua hapa. Mpaka wanatumia pesa. Pesa ya mwanamke wangu. Wewe angalia, sahi yako na ujauzito yangu. Ukweli hata kama ni wewe, nani ndakana kule hiyo pesa? Ni wewe. Ni mimi ndakana kule hiyo pesa. Na hata kwa nafasi ya hiyo pesa acha nikwambie. Nilikuwa naenda mtoni. Nikafika hapo kwa Marcelina. Kasikia wanasema harusi, siji nini, siji mbuzi, siji ng'ombe. Nilibidi niingie kwa boma. Kuingia kwa boma vile waliniona tena afu umefanya vizuri kukuja. Ati tuko hapa na harusi. Tunataka tupeleke ng'ombe ine kwa ng'ombe tatu na mbuzi ine kwa kina huyu msichana. Tunataka tuchinje ng'ombe tatu na kuniambia pita huko kwa mganda. Utangazie kila mtu wakuje wakule, wakunywe, ati hata ndege ikuje ikule, nitangazie ndege ndege. Paka kwa inzi, ati nikipata penye inzi mesanyana kwa mafi yote niite. Iende ikule bia bure. Marisana akaniambia ati huyo bidi alikuja na milioni 10. Ati italiwa watajenga boma hata siku 3. Milioni 10? Tena Marisana ameniambia ni. Ati hiyo pesa haka nakula paka uzeni akufe, hiyo pesa bado zinabaki tu. Imagine. Angalia hiyo, hiyo ndio pesa ya mwanamke wangu. Ndio umekatalia. Ndio hiyo. Na hawatafaulu ndio niko nakwambia. Nataka tu uende polepole. Nichunguzie kabisa vizuri. Lazima niweke ulivingo chini. Hata kula pesa ya mwanamke wangu. Sasa mambo ya kwenda mtuni hiyo achana nayo kwanza. Moja kwa moja saa hizi kwanza mpaka kwa ulivingo. Kazi sasa ndio imeanza sasa. Hakikisha kwamba nimefuruka kwanza huyu ulivingo kabisa kwake. Yeye itakuwa. Yeye hawezi kwenda anakaa na furahi na pesa ya mwanamke wangu na mimi na huku ninakula bana. Nakwambia ukiona Marcelina vile amenona, hii mkono iko tu hivi katu kenye kamekuanga tu hivi kwa ajili ya hiyo pesa. Pesa ya mwanamke wangu. Lazima nitahakisha kwamba hiyo furaha ninaenda kukatisha kabisa. Hakuna furaha itapatikana kwa ulimwengu. Na nitahakikisha kwamba hata huyu wafula hata kana ulimwengu kwa amani. Anaenda kufurugana kabisa na walivyongo mpaka ataona Mungu. Jaribu sana. Sita. Akwambia msinia kana kula pesa kimaringo tu. Yaani wanataka kutumia mwanamke wangu. Hiyo pesa hiyo ni yangu. Hiyo pesa si ya walivyongo. Amuka chini. Sita wacha wewe angalia tu uone. Uende moja kwa moja mpaka kwa wafula. Na utoboi. Ile maneno ya walivyongo na Marcelino wameficha kuambia wafula. Uambie wafula ya kwamba nani huyu mwanamke wake ni mjamzito. Hii amebeba ujauzito. Ndio wafula akatae akisha kwamba anafurukana kabisa na baba yake. Ndio akatae huyu mwanamke. Na atakataa huyu mwanamke kabisa. Ndio akiri. Ure atatafaulu. Atafuruka baba yake na atakataa kabisa huyu mwanamke. Unaona? Na tuage uhakikisha kwamba hakuna mtu mwenye anakuona. Na uonane na huyo kijana. Nitajaribu. Umfikishe hii habari. Niko najaribu. Ndiposa tutafaulu mpango yetu.